Hatimaye ule muda ambao ulikuwa umesubiriwa na dunia kwa ujumla wa kumpata kiongozi wa kanisa Katoliki duniani umefika mara baada ya kutangazwa rasmi kwa Robert Francis Prevost, ambaye huyu ni kardinali kutoka Marekani ambaye amechaguliwa kuwa papa mpya wa kanisa Katoliki tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2025 baada ya uchaguzi wa siri ambao umefanyika katika mchakato wa kule cardinal au conclave, ambapo sasa ataitwa Papa Leon wa 14. Papa Leon wa 14 au jina maarufu Robert Francis Prevost alizaliwa tarehe 14 mwezi Julai mwaka 1955 Chicago, Illinois, Marekani, ambapo yeye ni muumini wa dini ya Kikatoliki, ambapo alijiunga na shirika hili la Order of Saint Augustine na kufanya kazi ya utume nchini Peru katika miaka ya 1980. Amekuwa askofu mkuu wa Chiclayo kule Peru. Aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa Chiclayo Peru na akahudumu katika nafasi hiyo kwa miaka kadhaa kabla ya kurudi mjini Roma. Lakini pia amewahi kuwa mkuu wa shirika la Waagustiniano, ambapo alihudumu kama mkuu wa shirika la Waagustiniano kwa vipindi viwili kuanzia mwaka 2001 hadi mwaka 2013. Kardinali aliteuliwa kuwa kardinali na Papa Francis mnamo mwaka 2023 na baadaye aliteuliwa kuwa prefect wa idara ya maaskofu, idara ambayo inahusika na uteuzi wa maaskofu duniani kote. Lakini yeye amekuwa ni mtu ambaye ni imara sana katika mtindo wake wa uongozi pamoja na misimamo, kwa sababu Prevost anajulikana kwa mtindo wake wa unyenyekevu na kujitolea kutokana na yale ambayo amekuwa akiyafanya katika huduma ya kikanisa. Amejulikana kwa mtindo wake wa kijamii na kujitolea kwa huduma za jamii, hasa katika maeneo ambayo wanaishi watu maskini. Lakini anajulikana kutokana na msimamo wake wa kidini na kujitolea kwa mafundisho ya kanisa. Katika mchakato wa uchaguzi wa papa, Prevost alichaguliwa kuwa papa baada ya uchaguzi wa siri ambao umefanyika katika mchakato huo, nimekuambia, katika eneo hilo la cardinal au linafahamika kama conclave. Amejulikana sasa kwa jina rasmi la Leon wa 14 baada ya kuchaguliwa kama papa wa kanisa Katoliki. Watu wengi walikuwa wanadhani pengine papa angetokea katika bara la Afrika, lakini imekuwa ni tofauti kidogo na ametokea nchini Marekani. Alijiunga na ile Order of Saint Augustine akiwa na umri wa miaka 17 na baadaye alifunguliwa kuwa padri mnamo mwaka 1982 akiwa na umri wa miaka 27 tu. Alihudumu nchini Peru kwa zaidi ya miaka 20 akifanya kazi kama missionary, padri na baadaye kuwa askofu mkuu wa hiyo Chiclayo. Aliteuliwa kuwa askofu wa Chiclayo mnamo 2014. Alihudumu katika nafasi hiyo hadi alipoitwa kule Roma kama nilivyokuambia, lakini baadaye akahudumu katika nafasi zozote ambazo nimekutajia. Katika mchakato huu ambao umekuwa ni mchakato wa tofauti kidogo, watu wengi walikuwa wanaamini kwamba pengine huenda Afrika inaweza ikapata nafasi ya kumpata kiongozi huyu. Sasa ule moshi mweupe ambao wengi walikuwa wanaosubiria kutanda katika kanisa la Sistine katika jiji takatifu la Vatican, ishara rasmi kwamba Baba Mtakatifu mpya atachaguliwa katika siku ya pili ya mkutano ambapo makardinali walikutana, hatimaye wamefanikisha. Jina lake pamoja na jina ambalo atalitumia kiongozi huyu tayari vimeshatajwa, na hii ni mara ya 3 mfululizo kwa papa kuchaguliwa katika siku ya pili ya mkutano wa makardinali, na iliwahi kufanyika kwa marehemu Papa Francisco ambaye alichaguliwa baada ya duru 5 za upigaji kura, huku mtangulizi wake Papa Benedict wa 16 yeye alichaguliwa baada ya duru 4. Hii ni mara ya 3 mfululizo kwa papa kuchaguliwa katika siku ya pili mfululizo kama nilivyosema, na ili kumpata askofu mpya wa Roma, makardinali wapiga kura 89 kati ya 133 wameshiriki, ambapo walikuwa wanahitajika kumuunga mkono mgombea. Baada ya muda mrefu ambao watu waliusubiri, tumeona papa mpya amejitokeza kwa mara ya kwanza hadharani na amewabariki waumini ambao wamekusanyika, na imekuwa tofauti kidogo kwa sababu hakuna ratiba maalum ambayo ilikuwa imetolewa. Lakini tunakumbuka mwaka 2013 wakati Papa Francisco alipojitokeza saa 1:20 na baadaye moshi mweupe ulionekana. Papa Francisco alifariki dunia Aprili 21 akiwa na umri wa miaka 88, siku moja baada ya kuwasalimu waumini waliokuwa wamehudhuria misa ya Jumapili ya
Pasaka katika uwanja wa Mtakatifu Petro, na alizaliwa kwa jina la Jorge Mario Bergoglio huko Buenos Aires, Argentina, na alikuwa papa wa kwanza kutoka shirika la Kijesuit na wa kwanza kutoka Amerika ya Kusini kuliongoza kanisa Katoliki duniani. Kwa hiyo huo moshi mweupe ambao ndugu zangu tulikuwa tunausubiri, ama hakika watu wengi inawezekana sasa mmeweza kumfahamu papa mpya ambaye atalihudumia kanisa Katoliki mpaka umauti utakapomkuta. Kumekuwa na maoni ya watu wengi sana kuhusiana na kiongozi huyu, wengi wakiona ni kama kiongozi ambaye anaweza akalivusha kanisa Katoliki duniani, na pengine tutarajie kunaweza kuwa kuna mabadiliko mengi sana katika utawala wa kanisa la Kiroma. Majina ya mapapa wengi ambao walikuwa wanatarajiwa walikuwemo kutoka Afrika, alikuwemo Fridolin Ambongo Besungu mwenye miaka 65 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alikuwepo Peter Eldo kutoka Hungary bara la Ulaya, alikuwepo Mario Grech kutoka Malta kule Ulaya, alikuwepo Jose Torrentino do Mendonca ambaye ana miaka 59 kutoka Ureno Portugal bara la Ulaya, alikuwepo Pietro Parolin mwenye miaka 70 kutoka Italy bara la Ulaya, alikuwepo Pier Battista Pizzaballa ambaye ana miaka 60 kutoka Italy, lakini alikuwepo Robert Sarah miaka 79 kutoka Guinea Afrika, alikuwepo Luis Antonio Tago ambaye yeye ana miaka 67 kutoka Philippines bara la Asia, alikuwepo Peter Takason miaka 76 kutoka bara la Afrika Ghana, lakini mwingine ambaye alikuwa anatajwa alikuwa ni Matteo Zuppi mwenye umri wa miaka 69 kutoka Italy bara la Ulaya. Lakini kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba kwenye majina hayo yote ya wale ambao walikuwa wanaonekana kwamba wanaweza wakachukua nafasi hiyo, hata mmoja hajajitokeza. Hii inawezekana inatupa somo wakati mwingine kwamba kwenye masuala ya kiroho unaweza ustabiri sana, na ndio maana imewapiga chenga watu mbalimbali duniani ambao wamekuwa wakifuatilia kupatikana kwa papa mpya ambaye atalihudumia kanisa Katoliki. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi, na pengine tutakuja kuwaletea taarifa ambazo sasa zitakuwa zinatupa nafasi nyingine mpya kabisa juu ya kile ambacho kimetokea. Ifahamike huyu bwana Illinois Prevost mwenye miaka 69 ambaye sasa hivi anafahamika kama Leo wa 14 amekuwa akihudumu kwa kipindi kirefu sana katika kanisa Katoliki, na kama nimekuambia amefanya kazi sana katika masuala ya kimissionari kule Latin America pamoja na Peru na maeneo mengine. Mimi naitwa Alex Guido Mvinge, na hizi zilikuwa ni ripoti ambazo zinahusiana na masuala ya kidini na hasa kanisa Katoliki la Roman na Wakatoliki wote duniani ambao sasa hata mtakapokuwa mnaenda kwenye makanisa huko sasa hivi mnapofanya ibada zenu, atakuwa anatajwa Leo wa 14. Kwa hiyo kwenye makanisa huko sasa hivi ukimsikia kiongozi wako wa kidini anataja jina jingine, basi ujue huyo inawezekana hakufuatia. Lakini all in all, hiki ndicho ambacho kimetokea. Tunampongeza sana na tunamuombea utume uliokuwa mwema, kwa sababu dunia sasa imemwamini, na tunaamini mambo mengi yatajitokeza ambayo yanaweza kawa ni kwa mustakabali mzuri wa Roman Catholic. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.